ukataji wa viungo ambao yani ni imani potovu kabisa katika mila na desturi za Kitanzania. Na ndio unaoona hapa ndio maana ongezeko la watu limekuwa kubwa, na hapo unapoona ndivyo vitanda wanavyotumia kwa ajili ya kulala na kujihifadhi katika maisha yao wakiwa chini ya uangalizi kabisa mkuu wa serikali ya Tanzania. Na hapa mkoa wa Shinyanga Manispaa. Ndio mtazamaji, hapa mbele yetu hili jengo unaloliona ni jengo ambalo lina sehemu mbili. Lina sehemu ya library na kuna sehemu ambapo huwa wanakaa kula chakula, na kuna sehemu humo humo ndani wanafanya vikao vyao kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kuhusu maisha ya hapa wanapoishi. Mpendwa mtazamaji, hapo unapoona mbele yetu, hili ni bweni ambamo wanalala wasichana wa hapa katika kituo hiki. Utakwenda kuona ni jinsi gani wanaishi maisha ya humo ndani. Baada ya kuisha kuingia mle ndani, utaona huwa wanalala sehemu ipi, na utajionea mwenyewe kwa macho yako. Na hapo unapoona wako mlangoni katika bweni lao hili la wasichana. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona wako katika maandalizi. Hii ni asubuhi, wameshaamka wakiandaa vitanda vyao vizuri. Kama unavyojua wadada wanajipenda, na hapo unapoona wanaandaa mazingira hiyo yawe mazuri kabisa humu ndani, na hivi ndio vitanda vyao ambao wanatumia hawa wasichana. Dada yeye anajifungua, na huyo ndio mtoto wake akimwandalia sehemu ya kupumzika. Naona huyo binti naye mwana na shaka, naona mwenyewe anatumia mkono mmoja baada ya kunusurika katika janga la kuuawa, na akaambulia kukatwa mkono maskini. Sasa hapo anatumia mkono mmoja, mwingine ulishakatwa kwa imani kabisa za ajabu ambazo si za kweli katika maisha.